Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Jua Parokia Yako. Leo tupo katika parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, parokia ya Kiagata. Mbele yako ni baba paroko wa parokia hii ambaye atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, lakini pia atatushirikisha mawili matatu juu ya utume wake katika parokia hii. Father, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Father, wapenzi watazamaji wangependa kufahamu machache kuhusiana na parokia hii. Hebu tueleze kwa ufupi historia ya parokia hii na masuala mazima ya utume wa uinjilishaji kwa ujumla. Father, karibu. Asante ndugu mtangazaji. Parokia hii imeanzishwa mwaka 1960 na Padri Flini. Padri Flini huyu ni Merino. Kwa parokia hii mwanzishi wake ni padri wa shirika la Merino Fathers kutoka Amerika, na ndio waanzilishi wa parokia za mwanzo kabisa za kwanza katika jimbo hili la Musoma. Na parokia Kiagata iko katika ni moja parokia katika jimbo la Musoma. Kwa hiyo parokia imeanzishwa mwaka 1960. Na parokia hii mpaka sasa ina vigango 9. Vigango vyenyewe ni Kiankoma ambayo iko ndani ya Kiagata, parokia ya Kitaramanka, kigango cha Kitaramanka, kigango cha Nyandewa, kigango cha Buswahili, kigango cha Kongoto, kigango cha Wegero, kigango cha Kamgendi, kigango cha Masurura na kigango cha Lia Misanga. Jumla ni vigango 9. Na idadi ya waamini katika parokia hii? Idadi ya waamini katika parokia hii ni karibu 200,000. Karibu 200,000. Hali ya utume ikoje pale? Hali ya utume katika parokia hii siku zote utume unakuwa mgumu, lakini parokia hii wanajitahidi kumfuata Kristo katika maisha yao, wanajitahidi kumfuata Kristo katika utume wao, ukianzia ngazi ya familia, ngazi ya kigango na hadi parokia. Na ni mafanikio gani ambayo katika parokia hii imeyapata tangu kuanzishwa kwa parokia hii? Parokia hii tangu mafanikio yapo, kwa sababu tangu mwanzo wa ujenzi wa parokia ilijengwa hapa Kiagata, yani kigango cha Kiankoma, na ilikuwa ni moja. Baadaye ndio zingine zikaanza kuzalishwa ni vigango. Kwa hiyo vigango vya mwanzo kabisa ni Masurura vya Misanga pamoja na Kitaramanka. Hivi ni vigango vya mwanzo kabisa. Ndio baadaye ikafuatia kigango cha Kongoto. Na baada ya Kongoto taona imefika hapa, basi nikaanzisha kigango cha Wegero ambacho kimeanzishwa mwaka 1922. Alafu ikafuatia kigango cha Buswahili na kigango cha Nyandewa, alafu na kigango cha Kamgendi. Wewe umefika hapa mwaka gani pale? Mimi nimeingia hapa tarehe 20 mwezi wa mwaka 2020. Na toka umefika ni mafanikio gani ambayo umeyapata katika utume wako? Kama nilivyosema mwanzoni, mafanikio yaliokuwepo ni kuifanya jumuiya moja ya Kamgendi iweze kuwa kigango. Maana uko nakuja kusali hapa parokiani. Sasa tumewapa kigango na tumeanza kwa kusuasua kwa kujenga nyumba ya nyasi, na baadaye tukachanga fedha na majitoleo ya waumini na wafadhili, tukaweza kujenga kanisa. Kwa kweli ni kanisa lipo na tumeshaweka bado kupaua, tuseme bado kupauliwa tu migango hili. Na kigango kingine ni kigango cha Buswahili ambacho sasa hivi tunajenga na imefika hatua ya msingi. Nyandaa vile ni hatua ya msingi. Kigango cha Wegero tayari tumeshapaua kabisa na tumesakafia
na tumejenga na altare. Hali kadhalika kigango cha Kongoto nilikikuta, lakini hakikuwa na sakafu ndani. Kwa hiyo jitihada zimekuwepo pamoja na waumini, tumeweka sakafu ndani ya kanisa na tumeweza kujenga na altare. Unaona, kama mafanikio yapo ya kwa waumini wetu wa parokia hii. Na bila shaka utume waamini wanazidi kuongezeka kila kukicha. Watume wanaongezeka, ndugu mtangazaji, watume wanaongezeka kila kukicha, kwa sababu ya kutembelea nyumba kila nyumba. Hasa kama kuna sehemu za Wegero natembea sana, natembea kabuna ya Misanga, tuseme vigango vyote natembea ili kuhamasisha waumini na kutembelea wagonjwa, wazee, na vile kuwatia moyo katika maisha yao. Ni changamoto gani sasa unazozipitia katika utume wako hapa Kiagata? Changamoto zipo zaidi katika utume, kwa sababu utume ni kazi inayoendelea, na changamoto zinakuwepo hapa na pale. Changamoto inayokuwepo, changamoto ambazo zinajitokeza katika parokia hii, wazee wa eneo hili, yani watu wenye umri mkubwa, wengi wao hawasali, wanashikilia dini za kimila. Kwa kina baba na kwa kina mama wanashikilia dini za kimila. Kwa hiyo ni changamoto sana. Unapozungumzia dini za kimila, ni dini gani hizi ambazo wanashikilia wazee hao? Kwa mfano wana dini za asili. Tuseme dini za asili, ama kujikita kwenye mawazo ya asili. Wanapenda kuingia katika maisha ya Kristo. Kwa hiyo wanabaki na maisha yao tu, wanaendelea nayo, lakini Kristo bado hawaja tayari kumfuasa sana. Na labda parokia hii waamini wanapokea sakramenti mbalimbali za ubatizo, ndoa. Parokia hii waamini wanapokea sakramenti mbalimbali. Ubatizo wanabatizwa, vile vile kuna sakramenti, kwanza sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya komunio, sakramenti ya kipaimara. Baba Askofu Shaga kuja hapa tangu nimefika hapa. Alafu vile vile kuna ndoa. Kwa kweli ndoa wanajitahidi. Kwa mwaka unaweza kufunga ndoa ngapi Padre? Ndoa angalau sisi kuonyesha na sehemu nyingine sana, lakini angalau hata baada ya mwezi mmoja unaona ndoa 2 au 3 hivi. Unaona. Ambao kwingineko hata ndoa moja hakuna, lakini hapa angalau wanajitahidi, vijana wanajitahidi. Unaona. Kwa masakramenti wanayafuasa, wanayaishi. Hali ya vyama vya kitume ikoje katika parokia hii? Vyama vya kitume katika parokia hii karibu kila kigango. Hata juzi nimepita katika vigango vyote na nimejaribu kuorodhesha vyama vya kitume. Katika kuna vyama vya kitume. Kwanza kuna kwaya, kuna kwaya, kuna Rosari Hai, alafu kuna viwawa, TWS masekondarini, vile vile tunasali nao hapa parokiani pamoja na huko vigangoni TWS. Alafu kuna chama cha wazee, chama cha wastaafu vile vile kimeanzishwa hapa parokiani. Kumbe hapa vyama hivyo tunavyo, na vyama hivi sio hapa parokiani tu, vyama hivyo vimeenea karibu vigango vyote. Na waka tunayo nasa kwenye kipande kigango cha Masurura. Kigango cha Masurura kuna waka, alafu kigango cha Wegero vile vile kuna waka. Unaona. Katika parokia hii kuna padri yote mzawa aliyewahi kutoka katika parokia hii? Mapadri wazawa wapo. Mapadri wazawa wapo. Kuna familia moja ilitoa mapadri 2. Padri Ambrose Chacha na Padri Julius Magere. Hao ni wababa moja, mama moja, na wametoka katika nyumba moja, na wote wameweza kuwa mapadri. Vile vile hapa wenyewe wametoka katika kigango cha hapa Kiankoma, lakini kijiji cha Kuisaro. Hali kadhalika kuna padri mmoja, Padri Joel Marwa, ametoka kigango cha Masurura. Na kuna waseminaristi wakubwa na wadogo wanaotoka katika parokia hii? Mpaka sasa hatuna waseminaristi wakubwa wanaotoka katika parokia hii. Hatuna. Ila wadogo wapo. Ila wadogo wapo na wako makoko seminari.
na vile vile parokia hii vile vile yupo Sister Catherine Boke ametoka katika parokia hii, pamoja na Sister Florence Boke ametoka katika parokia hii, pamoja na Sister Grace Julius ametoka katika parokia hii. Vile vile kuna Sister mmoja ametoka kigango hiki lakini kile cha Kuisaro. Ametoka katika kigango cha Kiankoma. Ni 45. Na zote ziko hai. Na zote ziko hai. Ni 45 na zote ziko hai katika parokia hii. Kama tunahamasisha watu wapende jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu ndio mwanzo wa Ukristo, ndio maisha ya Ukristo yanapata nafasi ya kukomaa. Mchango wa jumuiya, mchango yote kila mtu ajitahidi kuichanga. Unaona, bila kuikwepa. Wawe na moyo kufanya hivyo ili kuinjilisha kanisa katika maeneo ambayo tunaishi. Mpendwa mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Bila shaka umefurahi na kusikia mengi. Niliyekuletea makala hii fupi ni mimi mtayarishaji wako na mtangazaji wako Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Endelea kutazama chaneli zetu kupitia Facebook na YouTube channel ili kupata matukio mbalimbali yanayojiri jimboni Musoma. Idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma, habari na uinjilishaji.